Kuna mtu anataka kukujua zaidi. Sawa. Mlango wangu uko wazi. Nami nitakupokea kwa mkono wangu mwili. Nina maswali machache. Natumai mnazingatia haki za wafanyikazi kulingana na workers welfare law. Na pia tungetaka kuona cheti za mshahara zao na bonus wanazopokea. Wajua, wafanyikazi wakifurahi basi kampuni inafurahi. Kweli, hata sisi tunaamini hilo. Tafadhali fanya anavyotaka. Biashara gani hii sasa? Tusipofanya hivi sio nyenye tukukupa. Sawa. Mimi nilikuwa nadhani ni vile dadako anampenda Nelson. Tunasema nini? Aki zinambiwe ni mjinga hivi. Ujiona vile dadako anavyo mtamani Nelson. Na vile mimi na Nelson tunafanana. Ngoja nitoke huku. O dadako atanzalia watoto 9 bila kabla nimalizane naye. Selina, naondoka hivyo tu hata bila kuniambia kwaheri. Huyo nataka nini sasa? Pole. Nimekuwa na mawazo mengi. Kwaheri. Kwaheri. Kiuka amri yangu tena. Na mimi nitahakikisha kuwa hautaishi maisha marefu baada ya mikumazano. Sawa. Unakirimbaya wewe? Unafanya nini? Unajaribu kutosa mchana mzima? Pole, kwa takuliza kuhusu mbashayansi. Pole, pole. Inaweza kuwa ni... Martha, umenisikia? Ndiyo, madam. Utaniacha na mtoto siku yangu ya kwanza kazini? Si kitu kubwa, si. Hata siendi kukawia, naenda tu kazini. Alafu unajua babake, ameenda mkutano, na mimi naenda meeting. Lakini nimelea watoto wengi, na huyu wako, nitamlea vizuri zaidi. Okay.